simu ya mwezi ni bora ukampe mama mzazi kuliko kwenda kumpa mtu ambaye hana shukrani ama hataweza kulipa fadhila. Fadhila ambazo kazifanya mama yako kukuweka miezi tisa huwezi kulipa mzee. E bwana safi sana. Big up sana mwenye mwezi, waambie wa Tanzania neno lako moja. Alafu waambie wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zako za maokoto. Nashukuru sana kufika hapa. Mabrasa wananipa support, nashukuru sana. Pia sijaja peke yangu, nimekuja na Yufa producer. Producer wangu, nyimbo zangu zipo katika account ya Yufa. Namba zangu za simu 07 80 95 788. E bwana safi sana. Producer nani? Wanamuita producer nani? Yufa. E bwana producer Yufa, tuko naye time hii ambaye ametengeneza huu mdundo, atatuambia anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao utahitaji kwenda kufanya kazi kwenye studio yake, kwenda kurekodi mdundo mkali inakuwa unyama. Bwana kwa majina anaitwa Yufa, katika mitandao ya kijamii YouTube natumia Yufa DJ, pia Facebook Yufa DJ OG, TikTok Yufa DJ OG hivyo hivyo, pamoja na Instagram 0621 65 15 39. Bwana safi sana. Side mtu hatari, tuondoshee wakati kidevu cha kuku wanataja tena namba zao za simu. Bwana safi sana, mambo mazuri kweli kweli, mama tamu bwana, huyu anaitwa Sabi wa Kishua.